Klabu ya Simba imetangaza kuzinasa saini za wachezaji wawili, Pa Omar Job ambaye wanamuitaga The Gambian Drogba, usajili mpya wa Simba eneo la ushambuliaji, umri mdogo kabisa wa miaka 25 ambaye ni mshambuliaji na kwenye mechi 73 huko Bangladesh amefunga mabao 41 na asisti 10. Takwimu zinavutia, tusubiri kuona atakachokifanya ndani ya Premier League, maana Bangladesh pia ipo nafasi nzuri tu kwenye viwango vya FIFA ikiwa kwenye nafasi ya 183. Hi Zimba fans, this is Powerman. Hope to see you soon and score more goals. Vamos! Lakini pia klabu hiyo imetangaza kuinasa saini ya mshambuliaji Fred Michael Cobran, ambapo Simba Sports Club imepata saini ya mshambuliaji huyo raia wa Ivory Coast mwenye umri wa miaka 26 ambaye amesainiwa kwa miaka miwili akitokea klabu ya ligi kuu ya Zambia ya Green Eagles. Takwimu za Fred zimekaa vizuri kwa sababu ndiye mfungaji kinara wa ligi kuu Zambia akiwa na magoli 14 pamoja na asisti au pasi za magoli 4. Tupe muda nafasi kuona kama yaliomo yamo kwenye ligi kuu ya Tanzania. Tetesi nyingine zilizopo Msimbazi ni pamoja na kuachana na Jean Otos Baleke ambaye alijiunga na Simba kwa mkopo akitokea TP Mazembe. Kwa hiyo muda wake wa kubakia Simba umeisha. Hivyo baada ya muda wake kuisha, klabu hiyo imeamua kumpatia mkono wa kwaheri. Lakini Moses Phiri amefikia makubaliano na klabu hiyo kwenda kwa mkopo Power Dynamo ya kwao Zambia hadi mwisho wa msimu. Hizo ndizo updates na tetesi za mpira nchini Tanzania kwa sasa, wakati ambao dirisha dogo ambalo limetamatika tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2024 limefungwa tayari, na hizi ndizo updates kutokea hapa. Mimi ninaitwa Gidustaus GIDUSS, hii ni Rose TV na hii ni Quick Facts. Cha msingi usahau kusubscribe, like na comment ili uweze kuendelea kupata zile updates pindi zinapokuwa zinatokea kama hivi. Aye.